tumeweza kuambatana mimi naibu waziri wa maji, naibu waziri wa ardhi, lakini vile vile naibu katibu mkuu wa TAMISEMI, kwa sababu hizi ni wizara ambazo lazima ziweze kushirikiana ili haya matumizi sahihi ya maji ya mto Songwe yaweze kufanyika. Tunatarajia kukamilisha utekelezaji wa utatuzi wa hizi changamoto. Kwa mfano changamoto ya uchafuzi wa mazingira tayari imeshafanywa kazi na sasa hivi ofisi zake ziko pale mkoa wa Mbeya wilayani Kyela, na kwa kupitia zile ofisi secretariat inaendelea kufanya shughuli kwa kupata mkopo kutoka African Development Bank ambayo imeweza kuwezesha, na usimamizi wa kulinda mazingira mazima ya mto yanaendelea kufanyika. Lakini sasa kwenye hili swala kubwa la kuona kwamba tunadhibiti mafuriko, nchi zimekubaliana kujenga mabwawa, bwawa la Songwe chini, Songwe kati na Songwe juu. Na hili la Songwe chini ndio bwawa kubwa ambalo litaenda kujengwa nchini Tanzania. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwenye hichi kikao tayari wataalamu wameketi kwa siku mbili, wameketi jana na juzi kwa maana tarehe 6 na tarehe 7, wameweza kuchakata namna sahihi ya kuweza kufanya mashirikiano ya kuona kwanza tunaweza kupata fedha ili hili bwawa liweze kujengwa. Na haya ni maagizo ya hawa waheshimiwa maraisi, kwa maana mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na mheshimiwa rais wa hapa Malawi, kuona kwamba sasa wataalamu wakae waweze kutuletea bajeti ambayo inakuwa na gharama nafuu ili tuweze kujenga hili bwawa kubwa. Ni bwawa ambalo litatumika kwa matumizi mbalimbali. Vile vile tunalitegemea liweze kutumika katika ufuaji wa umeme, umeme ambao unakadiriwa ni zaidi ya megawati 180. Kwa hiyo ni bwawa ambalo litakuwa la manufaa sana. Lakini vile vile linaweza kuwasaidia pia wakulima kwa kufanya umwagiliaji kutokana na maji ambayo tutakuwa tumeweza kuyatunza. Sisi kama Tanzania, kama Wizara ya Maji, tunaona ni mafanikio makubwa sana ya mashirikiano ambayo tunakwenda kunufaika nayo.